Habari, kwa majina naitwa Zaika Pasi, ni mshauri wa afya kutoka BF Suma. BF Suma ni kampuni kutoka Marekani inayojihusisha na uzalishaji na usambazaji wa virutubisho lishe ambavyo vina uwezo mkubwa wa kukinga na kutibu magonjwa kama kisukari, pressure, vidonda vya tumbo, tezi dume, bawasiri, matatizo ya mifupa na maungio na magonjwa mbalimbali ya watoto. Tunapatikana katika mikoa mbalimbali kama Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Iringa, Mwanza na Morogoro. Ili uweze kupata huduma yetu kwa haraka na ili uweze kukufikia popote, tupigie simu namba 0754-819-852 au 0687-232-16-16. Pia unaweza kutupata kwenye 0653-14-14-06. Karibu tuweze kukuhudumia.